Biashara mnasaidiana. Unaona sasa mama alikuwa jificha, amejificha ati kwa kwamba siku hizi password ni fingerprint. Ni fingerprint na jicho. Kwa hiyo kwa hivyo labda nikupe kidole changu, sielewi nitakupa password kivipi. Lakini wacha nisome maoni yako mtazamaji na kauli zako. Mtu akae na simu yake ndo kauli ya Davis Wangeki kwenye mtandao wa Facebook. Huyu hata naona ameandika wimbo. Ben Ochari anasema it will depend. It might end in tears. Faith last born anasema mimi nitampa yote, hata kitaka hata ATM tampa. Ndio. Fred Nyongesa anasema yes I do. Betty anasema kila mtu na simu yake mfukoni. Kemboi anasema onyesha sisi mpira. Unataka kuona mpira. Ni kauli ya wanaume wengi. Wanataka kuona mpira. Game leo jioni ni game. Mechi za Euro zinarudi robo finali, kwa hivyo Belgium au Belgiji hiyo itakuwa ikicheza na Italia katika robo finali hiyo ambazo zitakuwa zikichezwa leo. Kuna mechi nyingi tu ambazo zimeandaliwa kuchezwa leo, lakini bab kubwa ni hiyo kati ya Belgium na Italy ambayo ni mwendo wa 4 usiku. Haya. Kwa hivyo wengi wangependa sana mechi iweze kupeperushwa moja kwa moja kupitia KBC channel. Pendekezi za mtazamaji, unaonichekea kikando. Haya. Corona Classic anasema inategemea yule mke ametoka pande gani ya Kenya. Maoni yako mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kuzidi kuchangia mjadala huu kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Twitter. Mimi ni @Kadzo Mungela, mwenzangu ni @Suleiman Yeri. Weka @KBC channel 1 ndio amesema maliwaza, alafu weke hashtag maliwaza, alafu utaweza kupitia baadhi ya jumbe ambazo tunazozipata. Hivi ndio tutasema Yeri, kauli yangu kwamba ni vigumu sana mwanamke kujua password yake. Maraki wengine sisi ni kidole, labda ungoje nilale na wasipitiliwi hivyo mpaka ukatia kidole uangalie. Lakini shida yangu mimi haswa sio kwamba mtu ajue password yako, ni madhumuni yake. Na kuna mtu ambaye, kama baadhi ya watazamaji ambao wameweza kutuma jumbe, wanataka kujua ile password, iwapo kutatokea tatizo atajua ni nani wa kupigia kwa hali ya dharura. Kauli yangu kama Kadzo, hakuna haja niwe na password ya simu yako, maanake ninajijua roho yangu, nitaenda straight inbox DM Instagram, natakia wapi, najua tu nitapata kitu. Tuambia na ukweli, ukitafuta utapata. Wanasema muhimu. Unasema kwamba uwezi enda kwenye jaa la takataka alafu upate kwamba hakuna uchafu. Kweli? Kweli. Kwa hivyo ukiingia kwenye DM utakuta kitu. Ukiingia kwenye Facebook utaona kitu. Ukiingia kwenye messages utaona kitu. Sana sana hawa wana tabia kutumia pesa ambapo umeomba 500 ufanye kitu fulani, unaambiwa sina pesa, alafu unakuta kuna kamtu kansukumia 1000, unashangaa. Unaona Gladys Mudhini hapo ametumiwa 1030. Na kutoa. Alafu Kadzo ameomba shilingi 500 anatumiwa 467. Kwa hivyo vitu kama hivyo ukipatiwa, kama binadamu unajikuta tu hali yako ni ya kwenda upekuzi, yani hapo unajipatia kazi ya DCI, unaanza kupekua, unaanza kutafuta, kupeleleza, muungana nani, saa ngapi, wamezungumza muda upi. Na pale ambapo unatafuta, ukitaka kujua mbinu ya kupata shinikizo la damu number 1, shika simu ya mwanamume. Hiyo ndio first secret. Unataka shinikizo la damu, shika simu ya mwanamume. Mbona uniue? Shinikizo la damu. Sasa unajua kazi gani? Mbona uniue kwa sababu ya simu? Kwanza nikwambie Kadzo. Naam. Umekwenda vizuri sana, ukishika simu ya mwanaume utapata blood pressure ama sukari, chochote kitakupata. Naam. Lakini wacha nikwambie, ni wewe mwenyewe unaitafuta. Manake wenye wale wataka kuolewa, mimi usema usiolewe kabla ujataka. Na usiolewe na mume kabla ujamjua, hapo ndio utapata sukari, utapata nini, utapata maradhi yote. Lakini kama umeolewa na ule mume umetaka, na wewe ndio umewekwa nyumbani, wacha atume pesa. Manake kama wewe ulikuwa upendezi, wewe hupendeki, ungeletwa ndani ya nyumba kufanya nini? Wewe ndio king, wewe ndio queen, wewe ukiwa pale, wewe ni chochote, unaweza sema chochote, unatambulikana mpaka na serikali. Kazo Mongela ni wa Selemani. Hata watu wengi wapi. Lakini sasa wewe utajua mwenyewe kwa kumfatafata mwanaume. Hata si wanaume peke yake, hata wanawake wana mambo yao chungu nzima. Kwa hivyo kila leo ukimfata bibi,
hautaishi na mke, hautakuwa na hata huyo mke, ule mume, yani wa kukutosheleza mahitaji yako ya roho, mahitaji yako yoyote. Maana kila leo ukienda kwa huyu ukimpata tu na kisababu, umeshika simu ukaona aya ndio huyo wenda wenda. Waswahili wakwambia usimchunguze kuku hutamla. Ndio hiyo pia, usimchunguze mume wako hautatengeza ndoa yako, na usimchunguze mke wako hautajenga nyumba yako. Kama lakini mama pia walisema umbea ni kitambulisho cha mwanamke. Kuna vitu ambavyo huwezi saidia, yaani kuna kitu ambacho huwezi jizuia mama. Wewe umeacha simu pale, mimi najua pini. Wewe umeingia tu ama unatoka, labda mvutaji sigara nitoka kupiga pafu mbili, mimi tayari niko ndani. DM nishasoma kama mbili tatu. Wewe mwenyewe ndio utafuta pressure. Uko ndatafuta maji jikoni, nishaingia kwenye messages nikaangalia pesa untumia nani nani nani. Jiamini, lakini kama umejiamini na mto sheleza mume wangu. Mama sio kitu na kuamini na kujiamini, hapa ni mambo na kwamba umbea ni kitambulisho cha mwanamke. Na umbea wenda kutafuta nini ukijua utaumia? Sasa ni kitambulisho mama, utakwazaje kujitambulisha? Watu wote walikuona ukivalishwa pete, watu wote walikuona kwa magazeti. Jiamini. Jiamini. Wewe ndio mwenye boma. Sijakataa mama. Jiamini, usijali na hivyo viji message message. Message kazo. Mama. Kazo, wacha nikwambie, ukitaka uwe mke mzuri, mwenye thamani, mwenye kupendwa, uishi kwako uburudike, raha mstarehe, usimchunguze mume wako. Kila leo atakuwa na wivu na wewe na kupasiri. Kila leo atakuwa kikutamani. Kwa sababu ya nini? Wewe akija umfika karibu tu, aona huyu mbona change, mbona anini abadilike. Lakini mama mimi pia nitakushuku ukianza kuwa hivyo. Hezi ndivyo namwambia kazo. Yaani sasa waanza kujifanya tahu hata wivu una. Wivu nao na unapenda. Sasa huyo ndio mwenye lile pendo na ndio mwenye lile penzi. Ajongi chokoa tu hapa. Naweza pewa tatu kavuka red card. Kweli. Mwana nakwambia jaribu. Hakuna mama nitasema hivi. Mwanamke yote kwanza mwenye kupata mume. Wa kurukaruka mpuuze. Atatulia mwenyewe. Ujampeleka kwa kadhi, ujampeleka kwa pasta, wala ujampeleka kwa wazazi wake, mwenyewe atajirekebisha. Mama sio karne hii. Hii karne yenu hii mama, hii karne ya kwenda Instagram live keeping up with people living in Ukambani huku sitasaja wapi. Haya, ngoja nipite baadhi ya jumbe. Dok Katavu Maka Wycliffe anasema natizama kutoka Bungoma Kandui. Ondara anasema eneo ya Kisii wanatupata vyema kabisa. Samson Nyabiro anasema kutoka diaspora. anatutizama. 005 iko ndani anasema Abdul Naftal. Grace Kai, Mwangi anasema anatutizama akiwa Kayole. Shukran sana Jennifer, unatutizama ukiwa Donholm. Benjamin Kitanda anasema anatutizama kupitia KBC Channel 1 Live. Kumbuka kwamba mtazamaji, kama hauko karibu na runinga yako, usitie shaka, waenda kamwangalie Maliwaza kupitia KBC Live kwenye mtandao wa Facebook, utaweza kumuona. Nelson anasema good job KBC Channel 1. Isaiah anasema Mombasa wako ndani kabisa. Aya, kuna mwingine hapa anasema anatizama kuzacha akiwa maeneo ya Cherangani Kitale, ni Kelvin Kosgei Kemei. Shukrani sana. Kuna nukta moja ambayo lazima tukubaliane. Kwamba pale ambapo Mwenyezi Mungu alituumba sisi kama binadamu, kweli aliweka kitu ambacho ni muhimu sana kwa binadamu yote, ambao ni ile kiulizo ama kutia shaka katika jambo lolote. Kuna kitu saa zingine hata ukitaka kufanya kitu ama ni biashara ama kwenda pahali, kuna nafasi ambayo ama kuna kitu ambayo inakwambia usifanye. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba pale ndani. Sasa hicho kitu aliongeza nukta kwa mwanamke. Unakuta kwamba kuna kitu inashinikiza mkono uende pale kwa simu. Na ni muhimu mtazamaji uweze kusikiza hiyo shinikizo. Maana kuna kitu pale ndani ambayo ni muhimu uijue. Sasa baada ya kujua, ni wewe upime maji na unga. Kama utafanya nini ama utaliangalia vipi ama utaiangazia vipi. Sasa ni wewe ujue imani yako iko wapi. Maana hapo pa kupuza tuambia na kweli mama Maliwaza, haiwezekani. Lazima nitachokora. Haiwezekani mama. Sasa ni wewe busara yako ujue unachokora alafu nini. Maneno ya mwisho Maliwaza. Una kazi, wacha nikwambie, ukishaolewa wewe ni mke nyumbani.
na ukishaoa wewe ni mume wa kuangalia jamii yako, na ulimwamua yeye ukaacha wengi, ukulazimishwa kushikiwa bunduki ukaambiwa muoe huko kwa lazima, mwenyewe ulijituma na ukaona katika wanawake wote wa dunia mzima kule kote umetembea ukamwona kazi watosheleza. Kwa hivyo leo hii wewe ukiletwa ndani ya nyumba, wewe ndio kila kitu, wewe ndio president wa hiyo nyumba, wewe ndio mdogo wa president ndani ya hiyo nyumba, wewe ndio kila kitu. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujue vile utampeleka mume wake, mume wako. Unajua ukigusa hapa nitaudhika, wapagusa panini. Na ukipagusa jua vile utapata tua. Kama patakuwa na kasoro hapo ndani, tatua, usifure wala usiogope. Naye mume wakati wote ukishika simu ya mama, kwa sababu sometime utapata wanaongea na watu kazini ama nini. Kama mimi nikifika kwenye burudani, mimi wazee, mzee wangu aelewa kabisa. Nikifika kwenye pahali penye pahali tumekwenda kutembea, nikifika unapata mafansi wangu wote wananiambia, Selema, maduaza pewa, maduaza kunywa, hiyo bill mimi nitalipa. Kwa hivyo mimi huwa tayari nimemwambia mume wangu tukienda, kwa sababu hichi kipao ndipo na Mungu, sitakosa salimia wale watu. Najua ni wewe tu ninayempenda. Kwa hivyo wakisema nipewe, wakisema ni ile nilipe, usione umeteremshwa chini. Wewe ndio uko juu kwanza. Wakija pale mama maliwaza, umepata kinywaji, huu ni mume wangu, na kupandisha cheo na watakuheshimu. Kwa hivyo ni vile wewe mwenyewe utajibeba, kwa sababu uwezi niambia kazo hautatembea. Selemani hata kwenda yeye atembea miji mingi, anakutana mpaka na Waturukana na nani. Bahati mbaya namchukua mama watoto, wanakwenda naye hizi show za maonesho, hizi waziko, anaona Selemani akisalimiwa nini, wafuru wafura nini, wajiletee ugonjwa bure. Kaa utulie, ushafikisha ulipotaka, ukafika ukambua hii nyumba vile ilivyo ni yako mama. Ni nini wataka wendo kapigwe na vumbi nje? Mimi siongezi kitu, sipunguzi kitu. Hapo nipo tunapotamatisha mduara huu na Bi Maliwaza. Tunaenda pumziko fupi, tukirudi pia tutakuwa tunaangalia masuala ya lishe na umuhimu wa uwekezaji kwa vijana, na vipi ambapo vijana wanaweza kupata pesa ama kupata mikopo kutoka katika mashirika yasiyo ama katika vyama vya ushirika. Kadzo, nataka nikuulize swali asubuhi hii. Naam. Maana ya AM ni nini? AM. Early in the morning. Tupate pumziko fupi. Mogela. Saise. Early in the morning. Early in the morning. Uzacha. Uh.